Karibu tumalizie nguo ya mwisho ya ongea na Janet kwa siku ya leo. Bado tuko kwenye usiri. Naamini kuna watu tayari huko nyumbani wameshaanza kuuliza na mwenzangu una siri gani. Lakini angalia usije ukalazimisha kuijua siri ambayo baadaye italeta madhara katika ndoa yako. Dada Deborah, karibu katika ongea na Janet. Asante. Nimefurahi sana kukutana na wewe leo. Nami pia nafurahi pia kukutana na wewe. Nimekuwa nikikusikia na shiriki kufuatilia. Ndio. Karibu sana. Asante. Tunazungumza juu ya usiri kwenye ndoa. Na kuona ni mama tayari. Ndio. Uko kwenye ndoa yako. Uko kwenye ndoa kwa muda gani sasa hivi? Palefu sopa fupi. Miaka 11. Yeah, inatosha. Kwa hiyo tayari una uzoefu wa kutosha. Ndio. Una siri gani ambayo mmeo haijui? Hata kisikia leo labda utakuwa umepata njia ya kumwambia. Inawezekana ulishindwa kumwambia. Yes, kasikia leo afu tukaachana. Safari kaishia hapo. Kwa hiyo una kasiri fulani ama? No, nazungumzia kwamba siri haiwezekani kafichuka, yani ikatambulika kwa wapenda nao baada ya kuanza safari. Siri yoyote katika mioyo ya watu inatakiwa itambulike kabla ya kuanza safari ya wanandoa. Kwa hiyo ikitambulika mbele, madhara ni lazima. Yeah. Madhara ni lazima. Kwa sababu pia nina ushuhuda wa mtu fulani alioa, alafu alivyokwisha kuoa hakumweleza mkewe kwamba nina watoto. Okay. Yeah. Kwa hiyo alipokuja kueleza madhara yalitokea ni makubwa sana. Ndoa haikuwa na amani tangu wakati huo, na hii si moja wala mbili wala tatu, ni nyingi. Okay. Hasa za watoto. Na huwa wa kaka ambao wanataka kuoa, wanapokuwa wanagundua kwamba tayari ana mtoto, anajisikia vibaya kumweleza labda ni binti ambaye ni bado wanasema mbichi wa saa sita. Kwa hiyo anaona akimweleza kwamba nina mtoto mmoja au na watoto wawili inaweza likasumbua. Na akasema hapana, siko tayari kwa sababu mimi bado binti mdogo. Kwa hiyo siwezi kulea watoto wa mtu mwingine. Na wengine kifamilia, yani wanaona akilea akiwa ameolewa na mume ambaye tayari ana mtoto. Anaona ndoa yao itakaa nzuri kama kuna thamani imepungua hiyo. Kama kuna kama kuna thamani imepungua kwa sababu anaona kwamba kutakuwa na mke mwingine, mwanamke mwingine atakayekuja kuchukua mahitaji. Atakayekuwa anawasiliana na mumewe. Kwa sababu mtoto akishakuwepo, sawa, ni doa au alama isiyofutika. Sawa sawa. Kwa hiyo yule mwanamke hataacha kuwasiliana na huyu baba wa mtoto wake. Kwa sababu ya watoto. Ya, hapata kwa hapa kinoga sana. Utamu utapungua. Kuna kitu na hiyo ni kawaida. Ya. Ni kitu ambacho hakikwepeki. Hakikwepeki. Uwezi kusema usiwasiliane na watoto wako. Ya, haiwezekani. Lakini pia niliona wale ambao, yule ambaye ni watu wengi. Lakini niliona jinsi ambavyo ilitikisika ndoa. Na nimeshuhudia akiniambia kwamba nimeondoka kwenye ndoa kwa sababu. Okay. Ni mume wangu alinieleza mbele sana. Na kuna mwingine kama wiki tatu zimepita akaniambia baada ya mimi kugundua mume wangu amezaa na binti mwingine huko mbali na ndoa yetu, ikabidi nichukue hatua ya kumuuliza, na nilipomuuliza mume akaamua kubeba mizigo akaondoka, kwa hiyo akamwachia mtoto yule na nyumba. Okay, ni kama alikuwa na nini kilimfanya aondoke? Alishindwa, yani, kulibeba ile. Alishindwa kuistahimili kwa sababu hebu fikiri Janet, umebeba siri. Si njema. Ni mbaya, ni tatizo, umeibeba kwa muda mrefu. Na mko kwenye ndoa miaka 10-15. Alafu leo unakuja unaelezwa kwamba hauelezi yeye alimchukua yule mtoto, alisikia yule mama, lakini akamchukua yule mtoto, yule baba mama siku moja akakutana yule baba mahali, akamtupia yule mtoto. Hasa ataelekea wapi? Kueleza hajaeleza. Lakini pia anaona vibaya kumweleza yule mama ana safari naye ya miaka 15. Sio tu safari ya miaka 15, lakini nafikiri ni uaminifu ambao tayari ulishaonekana kwenye ndoa. Lakini sasa anafanyaje? Hawezi akamwacha mtoto kashaletewa. Na yeye ni dereva. Ikabidi amchukue mtoto aende naye nyumbani akamwacha hapo. Mama akauliza asubuhi vipi? Akamwambia nitakuja kueleza nikirudi safari. Hajaeleza. Alipozidi mama kudadisi, baba akabeba mizigo akaondoka. Okay. Kwa hiyo pia hakuwa na confidence. Yeah, hakuwa. Ni ngumu, lakini Janet kuwa na confidence hasa pale unapokuwa unajua umekosea. Sawa sawa. Kwa hiyo usiri wanaanza kuelezana tayari huku mwanzo. Na mimi nataka niwatie moyo sana wadada na wakaka. Usitake hata kuficha kwamba mimi sio bikra, sema mimi si bikra. So
ukafunika funika. Eh, kama huyu kaka naye ajieleze sababu kaka pia wanadai kwa madada ndio anatakiwa kuwa mabikra wakati hata yeye anatakiwa ajitunze. Hiyo ni sehemu zote mbili. Eh, anatakiwa ajitunze awe sawa mpaka aingie kwenye ndoa. Mueleze kweli kwamba nilishawahi kuwa na girlfriend. Niwashawahi kuwa na boyfriend. Lakini pia mueleze kwamba na majeraha kadhaa kwenye moyo wangu wakati ninaanza na mume wangu poka hisi. Tulikaa karibu masaa 10 tunaongea. Okay. Nilio toka nayo nyuma na aliyotoka nayo nyuma. Kwao kuko kuzuri kiasi gani na kubaya kiasi gani? Umeelewa? Na mimi kwangu kuko kubaya kiasi gani na kuzuri kiasi gani? Hali halisi ya moyo wangu. Na mimi nilikuwa namwambia lazima ujue na kasirikaje ili ujue unaoa nini. Okay. Eh, ninapocheka ujue. Nilikuwa na mtu ambaye unamuelewa ili ujue mnaendaje kwa pamoja. Unajua Janet, wadada wengi hupenda kujionyesha tu. Kwa anapopata kucheka kwa sauti kwa kucheka nayo hataki kuonyesha anachekaje. Sidhani kama inalipa. wewe cheka kama ni mdomo wako ukicheka unakuwa vibaya, cheka. Usiweke hivyo. Na uzoe na ajue hivyo kwamba anaoa kitu gani. Sawa. Kwa hiyo mimi nilimueleza. Mimi nilimueleza. Mimi napenda nikuonyeshe nikikasirika nafanana naye. Umenikumbusha. Kuna dada mmoja mpaka tukamtungia jina, si unajua mambo ya wasichana. Yaani alikuwa na huyo boyfriend wake. Okay. Akijua tu siku anakuja. Yaani nguo zitapigwa pasi. Yaani unajua yuko hivi saa zote. Kama vipi kwa nini unafanya hivyo? Kwa hiyo unajua ile usichana tukawa tunamcharula. Lakini ikaonekana sisi ghafla tukawa maadui zake kwa sababu tukawa tunamwambia ukweli. Lakini nafikiri baadaye ilikuja ikamkosti. Kwa sababu hakuwa ni mtu mwenye kudumu sana kwenye mahusiano. Kwa hiyo nafikiri baadaye kina kaka walikuwa kigundua yuko hivi. Wanaacha. Lakini nafikiri kama angekuwa anaongea ni kitu ambacho kingeweza kumsaidia. Yeah, Janet nikuambia kitu kimoja. Tabia nzuri. Tabia ya asili haifichiki. Na huwa nawafundisha wadada wakati ninawaandaa kuja kwenye ndoa. Kwenye kitchen pata masomo ya ndani ya ndoa nawafundisha na waeleza tabia nzuri ni asili ya mtu na tabia mbaya ni asili ya mtu. Kwa hiyo tabia nzuri haiigizwi. Usipretend. Yes. Kuwa na tabia nzuri. Wewe uwe kama ulivyo. Uzoeleka hivyo. Ukicheka sijui midomo inaendaje, cheka hivyo. Onekana hivyo. Wewe kama mchafu, kaa uwe mchafu. Sawa Yaani usafute kutandika kitanda kwa sababu kuna mgeni wako anakuja. Wewe uwe hivyo. Yeye ajue anabeba nini au anabebwa na kitu gani. Kwa sababu usitaki kumwambia mtu kwamba mimi sitaki yani msitaki kuwa naye karibu sana sija kanijua vizuri. Acha kujue. Sasa hasikujue vizuri lakini ni mtu ambaye unafikiria kwenda kuishi naye. Unaenda kuishi naye. Ndio maana mimi ninashauri swala la watu kama una usili wa mtoto. Una usili wa jambo fulani la kiafya. Mimi kuna nyingine nilikutana nayo la kiafya kabisa kwamba mtu anaolewa na kaka ambaye hana uwezo. Katika swala la tendo la ndoa hana uwezo. Sasa usifiche, huyu dada alituandikia ujumbe mara kadhaa anahitaji msaada. Yeye alikuwa anatutumia message maana tunaongea pia katika radio hapo. Anatutumia message anaomba msaada. Mnanisaidiaje? Kwa sababu alikuwa amempenda huyo kaka. Hakujua. Hakujua, ameambiwa tayari ameingia kwenye yani ameingia kwenye ndoa ndo kaka hawezi. Huyu kaka alikuwa anajua hawezi. Lakini ndugu alikuwa anamwambia lazima uoe. Lazima uoe. Ndio maana wengine kwa tulipata hapo kanisani kwetu watu wanaamua kufanya vipimo. Kuna ndugu mmoja anaenda kufanya vipimo. Akasema nataka ni check mpaka mayai. Yamo kwa mke wangu. Mfumo wake wote wa uzazi uko sawa. Tuli challenge kidogo kama viongozi wake wa kanisa. Tukasema hii inakuaje? Kwamba unataka ucheki, umwamini Mungu amekupa kitu sawa? Akasema mimi nataka ni check kama nitapata watoto au sipati watoto. Lakini ndio maana wengine wanaamua kucheki. Lakini niseme kwamba muonyeshe uko wazi. Kwamba mimi unayenioa au mimi unayeolewa naye siko sawa kwa viwango fulani. Ama niko Mofu sawa ni kwa viwango fulani. Hii. Yes, unabeba kitu ambacho unakitambua. Unakitambua ili unasema unayavulia maji nguo ambayo umeamua kuyaoga hata kama ni ya baridi. Kwa sababu pia kuchukua kitu ambacho unahisi hutakiweza. Ina maana safari yake bado itakuwa ni fupi. Na hakuna kitu kibaya Janet kuishi kwenye ndoa kwa maumivu. Ni mbaya sana. Na mimi nataka niwaambie wadada wengi waniwafanye yani kabla anapokuambia nakupenda. Na wewe unamwambia sasa naenda kutulia kwamba nitakujibu.
Kuna wengine wanasema anaenda kwenye sala. Wengine anaenda kuuliza labda rafiki. Na mimi sishauri sana mtu utake kuolewa au kuoa kwa ushawishi. Lakini unaenda kutulia kwamba nitakujibu. Sasa unaposema nitakujibu, unaposema ndio, nakupenda, inamaanisha umeangalia safari huko mbele. Kule uzeeni kwa wajukuu zetu, niko tayari kumchukua kama alivyo. Kwa sababu mimi nilimwambia Mungu, mimi napenda kuolewa na mwanaume ambaye ni mzuri wa uso. Mwenye kama hivyo ambaye mimi niolewa na mchungaji. Kwa hiyo ni mchungaji sawa, lakini mzuri wa uso. Nataka mzuri. Mimi nimwambia tu mzuri wa uso. Yaani mwenye umbile zuri, apendeze, yaani nikitoka naye tukizaa watoto. Lakini alafu unajua bwana Mungu bwana mkuu wa ajabu sana. Yaani unajua unachokiomba ndio anachokupa. Ndio anachokupa. Hata ukiomba kibaya atakupa. Anakupa. Si moyo wako umevutia? Moyo wako umevutia. Kwa hiyo unaposema ndio inamaanisha umeshapiga gharama. Mesabu gharama mbele ya safari. Yes, niko tayari. So tu mtu sema niliolewa naye ana gari kajenga gorofa beach. Sijui hakuna vitu kama hivyo. Gafa gorofa limeungua. So tu limeungua, yani mmefika kule gorofa, nimefika nyumba fulani kuwasaidia mambo fulani ya kindoa. Gorofa nzuri, vyumba vya kulala vya ajabu, nikaangalia nikasema hii ni utajiri wa ajabu. Lakini baba chumba chake, mama chumba chake. Hamna salamu. Hakuna vipi. Yaani ni vitu vya maumivu mpaka nikamwambia mume wangu. He? Si wangetupa sisi tukae huko maana tunapendana. Umeona? Lakini mimi sipendi wakaka. Wakaka wao na siri yoyote wala wadada wao na siri yoyote na sio kitu kizuri. Kwa hiyo hakuna hata siri moja ambayo mtu anatakiwa kuwa nayo. Si si vema. Hata kama unayo basi sio yenye madhara. Kama ipi ambayo haina madhara? Unawezekana ukawa umeweka kitu ambacho unaona labda mfano kwamba kule kwenu ni watu ambao ni wakarimu sana ama si wakarimu sana. Lakini huyu mume unamwona ni mkarimu. Sawa eh? Ni mkarimu sana, labda kule kwenu ni sio wakarimu. Si vema ukamweleza moja kwa moja kwamba kule kwetu sio wakarimu. Kumbe mimi nitakuwa natoa tu. Lakini ni vizuri ukaendelea kuwaeleza wale watu wa nyumbani kwamba mume wangu akija hapa huwa anapenda kutoa. Kutoa. Kwa hiyo ninyi ni vizuri hata kama mkiwa na hata mkiwa na mhogo wa kutafuna, mumpe. Muonyeshe kwamba na nyinyi ni watu wa karimu. Lakini sio kwamba yani yenye madhara. Okay. Lakini kama ni washirikina mwambie kule kwetu washirikina ili ajipange. Sawa sawa. Yeah. Nice. Debora, changamoto, yani kuna changamoto nyingi sana ambazo vijana wanakutana nazo sasa hivi. Tukiachana na wazee wetu ambao sisi kwa mtazamo wetu tunaona kama walizishinda nyingi. Lakini hata mimi nilipokuja kufanya research ya kujaribu kuongea na wazee, na wao wanasema hata sisi kwetu kulikuwa na matatizo haya na kinachotofautisha ni nyakati na uzito, lakini ni vitu ambavyo vimekuwa vikijitokeza. Labda dada ambaye anakutazama sasa hivi na kaka ambaye anakutazama sasa hivi, umwambie tu ficha siri zote, lakini hii usifiche, bora umwambie ni ipi kabla ya kuingia kwenye ndoa. Si vizuri kuficha siri kama yeye sio mwanamke sawa. Kwa maana gani? Yaani unajua kuna mwanamke anaweza akaenda kwenye ndoa lakini akawa na maumbile yake yasiwe sawa. Kwa sababu mimi sidhani kama mwanamume anaoa yani anaoa uso wako. Hakuna mwanamume anaoa uso. Na ile hasa uumbaji wa Mungu ile kwamba huyu ndio Eva na huyu ndio Adamu. Sawa. Yaani kwamba wewe ujijue kabisa mimi niko sawa, kama hivi nilivyotolea mfano kwa mvulana kwamba hakikishi anaoa yeye ni mwanaume rija, kwamba yeye ni mwanaume kamili. Sawa. Hicho sababu hata kama kukaa kuna maumivu ya moyo lakini watu wanapokuja kufurahia uumbaji wa Mungu katika swala la tendo la ndoa kuna vitu vinaweza vikawa vinajiachia na vinajiachia. Unaona eh? Hata kama mtu alichoka kwao ameumizwa lakini anapokuja kuambatana na mumewe na anafurahia ile asili ya uumbaji wa Mungu na tunapozungumzia asili ya uumbaji wa Mungu ni kwenye kilele cha tendo la ndoa. Basi mtu anajisikia iko comfortable. Unaona? Lakini ni afadhali huyu kuna mwingine alikuwa ameficha watoto. Akaficha watoto kama alikuwa. Watoto imekuwa ni issue. Ameficha watoto. Hii ni kali sana afu wengi wanayo. Ameficha watoto.
Lakini wale watoto baba yao akaenda akawachukua, akawaleta kwa mama yao bila taarifa kwa mama. Akamwambia ni watoto wangu nimewafuata mahali fulani. Wale watoto waliteswa sana. Walikuwa naishi kwa mateso kwa sababu mama hakuwa tayari kwa mama hakuwa tayari. Hakuandaliwa. Hakuandaliwa. Okay. Umeona? Lakini pia hao watoto nao wakawa wanajenga chuki kwa huyu mama. Umeona? Lakini pia wakawa wanajenga chuki, baba inasikana wapi? Kwa nini tuko hivi? Kwa nini iko hivi? Umeona? Kwa hiyo mimi niseme, lakini inafika mahali watoto wanapokuwa, mtu akishajikomboa kwenye maisha, anakuwa na maisha yake. Umeona eh? Kwa hiyo anawezekana akarudisha upendo kwa baba na mama waliomlea. Lakini issue ya mahusiano katika kilele cha tendo la ndoa si kitu cha kuigiza wala hakina mbadala. Na, kwa hiyo kama unaniambia Janet kwa nikijibia hiki kitu kwamba siri zozote hiki kitu cha uhakika mimi ni mwanamke, uhakika wewe ni mwanaume na kwamba unaweza kwenda kuwa mke mwenye uthamani wa mke na huyu anaweza kwenda kuwa mume wa uthamani wa mume na wakafurahia asili ya uumbaji wa Adam na Eva. Hicho kitu si cha kuficha. Mtazamaji wangu, acha siri. Kama una siri zungumze mapema, tafuta njia sahihi ya kuongea na mwenza wako umlimalize mapema. Ni vyema akakuelewa. Ni vyema akaielewa hiyo siri ili hizi kupunguza kuvunjika kwa ndoa, maumivu ya mtu baina ya mtu na mtu na mpaka inakwenda mpaka kwa watoto na hata na familia. Mpaka siku nyingine. Asante kwa kuangalia, ongea na Janet. Bye bye. Ongea na Janet Show. Ongea na Janet Show. Okay, I'm not your net, you're sure. Okay, I'm not your net.